Na nikiwa class 4, we were a family of 7. Tukiwa family of 7, hapo sitaeleza hizo kisa vilitendeka, but there are few people, family members, who joked around with my mother and we. But today, a living testimony, they are nowhere to be found. They are very useless people. Get caution. If you joke with these ladies, my dear friends, sijui your future itaelekea wapi. Na Biblia imekufanya vizuri sana, Mungu atakutumia kisu ni kwa ajili ya kukuua wewe na watoto, na bibi yako wataacha yatima kama ule bibi ambaye mtaenda kucheza na yeye. Bwana awabariki, awape hekima ni kwa ajili ya kuishi na huyu mke. Huyu mke pia Bwana akambariki na ampe hekima ni kwa ajili ya kuishi na nyinyi. Bwana awe nanyi. Mbebe ni ngambaka.